The receiver final touches so that he signed the clear out from this place. We are here at Makadara Rocket. He has been cleared off. Shortly he'll be out of this gate, out of this door, and he is now a free man, and we are telling the whole world, the whole nation, everybody concerned that Sherman is no longer in custody. He has been freed. Thank you very much. And who are you talking to? I'm talking to Kenyans at large and everybody. My name is Mungiki. I'm the head of the Department of Peace in the workshop of Chairman Maina. Haya, kwa majina yangu naitwa Mr. Mungaru. Ni mimi juzi nilikuwa nimeongea na tumeshukuru sana kwa mahakama ya Kenya ya kwamba imemwachilia Maina Njenga. Hii ndio tulikuwa tunaomba ya kwamba haki itendeke hata kama kuna kesi au kitu kingine. Ni jukumu la mtu akishikwa apelekwe mahakamani. Amen. Labda tugeuke hivi jua iko nyuma yenu. Rudi kipande. Kujeni hivi. Tutembe tukikuja. Pole pole, wakili yako nyuma yenu. Gari yako nyuma. Gari. Tufanyie hapa mbele ya gari. Mbele ya gari. Gozo wamefungua. Hapa kwa kivuli cha. Lakini wacha simame hivyo. Hatu face hapa, jua inatoka hapa. We, nani nakupigia mic? Nataka nikushikie. Ndei. Nikushikie maisha. Wakili. Wacha. Fanya haraka. Sawa. Tunatoka tu sasa hivi. Sisi tunasema namna hii. Tunashukuru the judiciary because it has retained it has Tuingia hapa mko na time ya kutosha. Twende pale kwa barabara. Twende barabara. Hapa ni kwetu. Pole. Nisaidie. Oya, jamaa. Tupatie chance. Kwa nyuma usikaribie sana. Unazuma.